Karibu shabiki yangu katika sehemu hii ya pili na ya mwisho ya simulizi hii tamu ya Kangamoko. Tuliishia katika sehemu hii ya kwanza ni pale Angel aliponikumbatia kwa nguvu na kunifanya nihisi maruerue, kwani chocho zake zilikuwa zinanichoma choma kifuani. Nini kilijiri basi? Ungana nami katika sehemu hii ya pili na ya mwisho. Nikuombe kabla hatujaanza, kama bado hujasubscribe na kulike channel hii, basi nakuomba fanya hivyo, kwa sababu kufanya hivyo ndivyo unavyoniunga mkono mimi. Asante. Na sasa tuanze. Nijikuta naguna tu, kwani mtoto wa kike alikuwa anajua kukumbatia haswa. Mikono yake haikutulia sehemu moja. Aliipitisha kila kona mgongoni, huku akifanya kama ananikuna kwa kutumia kucha zake. Nilipokuwa nimeshikwa na bomboazi kwa jinsi mtoto wa kike alivyokuwa ananifanyia, ghafla nilihisi kitu cha moto kikipita shingoni mwangu. Oh, mtoto kumbe alitoa ulimi akaanza kuniramba shingoni, huku akiwa anaendelea kunipapasa. Nilijikuta anaishiwa nguvu na nilisahau kuwa ilikuwa ni majira ya saa 10 alfajiri, na mpaka muda huo nilikuwa sijalala kabisa. Collins, bado tu hutaki? Aliuliza Angel, huku akiwa ananiangalia kwa macho yaliyolegea sana. Nilijikuta naguna bila kujua nijibu nini, kwani nilikuwa nimeshikika asikwambie mtu. Nilijikuta namwangalia tu Angel ambaye alikuwa anashika ndevu zangu chache zilizokuwa chini ya kitovu. Huyu mtoto mtundu sana. Nijisemea huku nikiwa namwangalia Angel, lakini muda ule ule aligeukia upande wa pili, huku akiwa karibu kabisa na mimi. Kwa wakati huo makalio yake makubwa yalikuwa yamegusana na hogo langu kubwa lililokuwa limesimama. Nilipokuwa naendelea kushangaa jinsi mrembo huyo alivyokuwa na makalio makubwa laini, ghafla Angel aliinama kidogo akaanza kukatika. Waswahili wanasema mauno mgando, yaani mtoto alikuwa anazungusha kiuno mithili ya feni mbovu iliyokosa uelekeo. Jinsi alivyokuwa anakatika ndio ilinifanya nizidi kuganda sehemu niliyokuwa nimetimama na kuhisi miguu kukosa nguvu kabisa, kwani dodo langu lilikuwa limesimama mno. Angel aliona kukatika tu haitoshi, alianza kufanya kama anasugua makali yake kwenye hogo langu. Hali ile ilinifanya nihisi wazimu. Nilisema huku nikiwa naugulia mautamu yaliyokuwa nasababishwa na dodo langu kusuguliwa makalio. Mbona anajisugua makalioni au anataka nimgonge nyuma? Niliwaza hivyo huku nikishika kiuno chake ambacho bado kilikuwa kinazungushwa. Angel alikuwa anaendelea kukatika. Nilipitisha mkono wangu chini kwenye kitumbo chake na kugundua kuwa alikuwa amenoa sana. Nilianza kusugua kitumbo chake taratibu nje ya kufuli, huku mkono wangu mwingine nikitumia kubinya chuchu zake. Nikiendelea kusugua haraka haraka, huku nikiingiza vidole vyangu ndani ya kufuli, na nilianza kusugua kialagi ambacho kilikuwa kinateleza kwa mafuta. Mtoto wa kike alianza kutoa migono. Kwa wakati huu nilivua kufuli lake, nikachukua dudu langu nikawa nalisugua kwenye mlango wa nyuma na ule wa mbele akiwa ameinama vile vile. Ngoja nijaribu kumwingiza nyuma. Niliwanda hivyo huku nikiwa natamani kumwonja utamu wa nyuma. Nilishika vizuri dudu langu na nilipoona ameroa vizuri, nilenga kwa mparangi, lakini kabla haijazama, Angel alishituka kaniambia, "Collins, unataka kufanyaje?" Aliuliza huku akiwa amesimama. "Nini kwani?" Niliweza nikijifanya sijui. "Kwani hujui ulichotaka kufanya?" "Ah, iliteleza tu. Inama basi. Tafadhali usijaribu kufanya hivyo." Alisema hivyo huku akiinama tena. Jinsi alivyokuwa ameinama, nilikuwa natamani tu kumwingiza mlango wa nyuma. Lakini ningefanyaje sasa, wakati mtoto ndo ameshakata? Lakini nimefanya ghafla sana. Ngoja siku nyingine nitajaribu kumuandaa tena. Nitamwambia maneno mazuri, hata hela akitaka nitampa. Na najua akishaonja utamu wa nyuma, atakuwa ananipa kila siku. Niliwaza hayo huku nikiingia mlango wa mbele, kwani demu siku hiyo alikataa kabisa kunipa kwa mpanange. Niliendelea kumpelekea moto huku tukiwa tumesimama pale pale mlangoni. Sikutaka kuelewa. Nilimkunja vizuri huku nikiingia na kutoka haraka haraka mpaka tukafika kilele cha mlima Kilimanjaro. "Ah, Collins, asante. Wewe unajua hogo lako tamu sana," alisema huku akiwa anapapasa hogo. "Kweli kweli, alafu mimi sijapenda ulichofanya mchana." "Kwani nimefanyaje tena?" "Yaani wewe unapenda sana kujizima data. Mchana wewe si umemleta mwanamke wako hapa? Yule ni mpenzi wangu na nilikuwa naye hata kabla ya kukujua wewe. Kwa hiyo akitaka kuja siwezi kumzuia." "Jamani, kwa hiyo mimi ninavyokupa hutosheki? Wewe si hautaki kunipa kwa mparange?" "Mimi naogopa.
kwanza dhambi kufanya hivyo. Nani kakwambia? Tatizo wewe hujui vitu vitamu. Tujaribu basi. Hapana. Unakataa nini sasa? Au kwa sababu umejua na kupenda ndo maana? Kumbuka mimi mwenzio ni star. Naweza kumwambia mwanamke yote akanipa anachotaka. Jamani Collins. Sio jamani, niambie kama utanipa au nipi. Mimi naogopa. Unaogopa nini? Kuna madhara kufanya hivyo. Madhara gani unayojua wewe? Hata hivyo sikujua ndani. Hapana jamani. Haya, toka chumbani kwangu. Nisema huku nikiwa nimekunja soka. Mbona umebadilika ghafla Collins? Tuongee basi tuelewane. Tuelewane nini? Umeshakataa. Toka niombe wenzako. Nitakupa basi. Lini? Wewe tu. Haya, nenda chumbani kwako. Mimi nikarudi naye. Si nimekwambia nitakupa? Mbona kama bado umekasirika? Sijakasirika mimi. Sema nimechoka tu. Sawa mrembo, eh? Haya, nenda chumbani kwako sasa. Sawa, ngoja na mimi nikaoge nilale. Sawa, nikilala nisiamshwe. Baada ya kumaliza kuongea na Angel, aitoka kaniacha mwenyewe pale chumbani. Huko nikiwa siamini kama amenikubalia kunipa kwa mparangi. Niliamua tu kuingia bafuni, nikaoga na nilipomaliza nizima simu nikalala. Ah, kumbe imeshafika saa 5. Isema hivyo baada ya kutoka usingizini. Niligundua kuwa nilikuwa nimeshalala zaidi ya masaa 6 na nilipokurupuka haraka haraka pale kitandani kwani nilikuwa nimechelewa kuamka. Niliwasha simu yangu nikaweka kwenye chaji. Nikaenda bafuni ambako niliswaki na kuoga haraka haraka. Baada ya kumaliza nilitoka nikavaa nguo na kuchukua simu nikatoka. Sebuleni nilimkuta Angel akiwa amekaa kwenye sofa. Umeamkaje Angel? Salama sijui wewe. Ah, mimi mzima. Haya, natoka baadaye. Kunywa chai kwanza. Nitakunywa huko huko. Nimechelewa sana. Nisema hivyo huko nikifungua mlango na muda huu nilipokea simu ambayo ilikuwa inaita. Niambie Geoffrey. Poto bwana mkubwa. Mbona ulikuwa upatikani? Ah, simu ilikuwa imezima. Haya, niambie. Huko kila kitu kipo tayari. Nimeshaongea na director Felix. Kasemaje? Kasema video tushuti sehemu ile ile. Sawa basi, hakuna shida. Ngoja niendeshe gari haraka. Nafika hapo mara moja. Baada ya kumaliza kuongea na Geoffrey, niliongeza speed ya gari huku nikielekea sehemu ile ambayo tulipanga kukutana. Nilipofika nilikuta director Felix, producer J, Geoffrey pamoja na wadada wawili ambao walikuwa wamekaa sehemu ile. Nilipoangalia vizuri nigundua kuwa ndio wale ambao nilitumia picha zao usiku. Karibu Collins. Naona umechelewa. Ndio nimefika, niombe sasa. Video fixer uliowachagua ndio hao hapo. Alisema Geoffrey. Ah, mko poa? Niliwauliza wadada wale huko nikiwaangalia. Tuko poa, walijibu kwa pamoja. Mmeshawapa maelekezo? Nimuuliza director Felix. Hao maelekezo yote wanayo. Kilichobaki sasa hivi ni mavazi tu. Na tumeshaagiza tayari, hivyo kesho kutwa tunaweza kwenda kushuti video. Baada ya maongezi hapo na pale yanaendelea. Na baada ya muda Zohani pamoja na Karen waliondoka. Nilipokuwa naendelea kuongea na Geoffrey, ghafla message iliingia kwenye simu yangu. Da, siamini kabisa kama leo nimekutana live na wewe. Nilisoma message hiyo lakini sikujua imetoka kwa nani. Nani? Jamani kumbe ulikuwa hujasave namba yangu mimi. Jamani kumbe ulikuwa hujasave namba yangu. Mimi Karen. Oh Karen, niambie mrembo. Haha. Jamani mimi sio mrembo. Sio mrembo kwa nini? Unajua jana niliangalia picha zako kwa muda mrefu sana. Jamani sasa ulikuwa unaangalia nini? Wewe haujui tu. Makalio yako, wewe mtoto, yamelainika sana. Sio vituko, vipi unaishi wapi? Sinza, baadaye tunaweza kukutana. Ah, kuna sehemu nilikuwa nataka kwenda. Lakini kama unataka tukutane sawa tu. Baada kale nikusema hivyo, moyoni nikasema yes. Hapa lazima nile mzigo. Makalio makubwa vile, niache hivi hivi. Basi, niliamua kuondoka pale ambapo nilienda nyumbani. Huku nikisubiri kwa hamu muda wa kuonana na Karen ufike. Kwani tulikuwa tumeshapanga sehemu ya kukutana. Basi muda ulienda masaa yakakatika. Ilikuwa ni majira ya 2 usiku. Nitoka nyumbani nikaanza kuendesha gari kuelekea sehemu ambayo nipanga kukutana na Karen. Nilipofika nishuka kwenye gari na niligundua kuwa ndiko nimechelewa kwani nilimkuta Karen akiwa tayari ameshafika. Wow Collins. Aisema Karen huko akinifuata na kunikumbatia. Nishtuka sana. Baada ya kunikumbatia kwani nilihisi kabisa chujo zake zinanichoma mpaka nikajiuliza. Huyo amevaa baadhi ya kweli. Pia nilishangaa inakuwaje ananikumbatia vile. Yaani kama vile ni mpenzi wangu. Nilipokuwa naendelea kushangaa kwa nini amefanya vile, nilishangaa na kisio mdomoni. Na tayari alikuwa ameshatoa ulimi wake akauingiza mdomoni mwangu. Karen. Nisema huko nikimshika kiunoni na macho yetu yalikuwa yanatazamana.
Sorry Collins, fulani niliyokuwa nayo baada ya kukuona ndo nimefanya hivi, samahani sana. Alisema hivyo Karen huku akiniachia, lakini mimi moyoni nilikuwa najisemea, huyu mate mbona ananiachia? Kashaanza kunipa mtihani mapema hivi, lakini leo lazima nimlambe. Niliwaza hayo huku nikiwa namwangalia Karen. Usijali, kawaida. Nilisema hivyo huku wote tukikaa kwenye viti, ukimya ulipita kwa muda huku kila mmoja akiwa anamwangalia mwenzake. Kwa upande wangu mimi nilikuwa kimya kwa sababu bado Karen alikuwa ananipa mateso kila nilipokuwa namwangalia kifuani, kwani kigauni chake kile kifupi alichokuwa amevaa kilikuwa kinaonyesha ndani. Siamini kabisa kama nimekutana na wewe Collins. Siku zote nilikuwa naangalia tu nyimbo zako na nilikuwa natamani sana siku moja kuwa kwenye video yako, alisema huku akionekana mtu mwenye furaha sana. Usijali, kawaida sana. Umependeza sana, nisema huku nikizidi kumkodolea macho kifuani. Asante. Basi muda ule ule mhudumu alileta vinywaji na tuliendelea kunywa huku tukizidi kupiga story. Niligundua kuwa Karen alikuwa mwongeaji sana na mchangamfu, kwani ndani ya muda mfupi aliweza kuniuliza maswali mengi na tulizoiana tofauti na wanawake wengine ambao walikuwa wananiogopa ninapokutana. Story za hapa na pale ziliendelea na baada ya muda niliamua kumuuliza swali la uchukuzi Karen. Hivi Karen, unajua kuwa unatoweka wanaume wengi matatani? Kwa nini? Mfano leo walivyovaa hivyo, unajijua kabisa umebarikiwa, lakini unataka tu kutumia watoto wa wanawake wenzako. Jamani, mbona nimevaa kawaida tu? Kawaida wapi? Kwa sisi wanaume tuliokamilika tukikuona lazima tuchanganyikie kidogo. Maongezi yaliendelea na jinsi nilivyokuwa naongea naye Karen, niligundua kuwa nikiongea tu vizuri naweza kupata mzigo. Muda ulienda na niliamua kuingia kwenye gari na Karen ili niweze kumpeleka sehemu aliyokuwa naishi. Tulipokuwa njiani, Karen alikuwa ananiangalia sana kwa matamanio sana, mpaka nikajiuliza kwa anashangaa kwa nini sijamwomba utamu. Niliwaza hivyo huko nikiangalia sehemu nzuri ya kupaki gari langu, kwani tulikuwa nimeshafika sehemu alipokuwa anaishi Karen. Karen, hapa ukishuka sehemu unaweza kufika eh? Niliwaambia. Ndio Collins, lakini Karen huko akionekana kuogopa kuniambia kitu. Mbona kama kuna kitu unataka kusema? Kwa free niambie. Nimuuliza huko nikiwa namwangalia kwa karibu kabisa. Collins, sijajua unanichukuliaje, lakini mimi nakupenda sana. Nimeshindwa kuzuia hisia zangu. Nakupenda Collins. Hata kama uko na wanawake wengine, mimi nipo tayari kushare. Alisema hivyo Karen kwa hisia sana, lakini mimi akilini nikajisemea, huyu ananipenda kweli au anataka hela zangu? Lakini demu mbali, mimi ngoja nile utamu, mengine yatajulikana baadaye. Niliwaza hivyo huku nikimvuta Karen na nilianza kumkisi mdomoni. Karen alilipokea kisi vizuri na tulianza kubadilishana asali tamu ile kwa mdomoni. Nilipokuwa nimemsogeza Karen upande wangu, kigaoni kile kifupi kilizidi kupanda juu. Nilishindwa kuendelea kuvumilia, nikaanza kumpapasa mapajani. Ngozi yake ilikuwa laini sana na alinifanya nisitamani kutoa mkono wangu kwenye mapaja yake. Taratibu alianza kugona. Karen hakutaka kubaki nyuma, alianza kunipapasa shingoni kwa mikono yake laini, huku akizidi kunipagawisha kwa kujaza kindevu. Nilikuwa nampapasa mapajani, lakini akili yangu yote ilikuwa inawaza jinsi Karen alivyokuwa na chuchu zilizosimama. Nilipitisha mkono mgongoni mwa Karen, nikafungua zipu na kigauni kifupi alichokuwa amevaa, na nikagundua kuwa mawazo yangu yalikuwa sahihi, kwani Karen kweli alikuwa hajavaa blazer. Baada ya kufungua zipu, chuchu za mtoto wa kike nilikuwa naziona wazi wazi, na sikupoteza muda, nilianza kuzinyonya. Karen alianza kutoa miguno huku akipanua panua mapaja yake, na niliona kama anataka kujikuna kwenye kitumbo. Baada ya kuona hiyo, niliamua kumwachia. Nikalanza siti ya gari, halafu nikamlaza chali kama mende. Karen alipanua vizuri mapaja yake na niligundua kuwa alikuwa ameshavua kufuli, hivyo kitumbo kilikuwa kinaonekana wazi wazi na kinataka tumlaje. Baada ya kumlaza Karen na mimi, nilivua haraka haraka suruali yangu, nikachukua dodo langu ambalo lilikuwa limesimama tayari. Nilianza kulisugua kwenye kitumbua cha Karen, na baada ya muda niliingiza dodo langu, nikaanza kuingiza na kutoa mgodini, kwani sikutaka kupoteza muda maana tulikuwa barabarani. Nilimpelekea moto haraka haraka kwa staili ile ile ya kifo cha mende. Kwa wakati huu alikuwa anapiga kelele sana, lakini kelele zake hazikunipa wasiwasi, kwani zilikuwa hazitoki nje.
Mtoto alilalama, lakini mimi sikutaka kuelewa. Niliendelea kumpelekea moto huku mguu mmoja nikiwa nimeunyanyua juu ili niweze kupata balance ya kupelekea moto vizuri. Dakika zisizopungua 6 zilitosha kucheza mchezo ule wa haraka haraka. Ndipo maliza Kali na ijifuta akavaa vizuri nguo zake, halafu na mimi nikajiweka sawa. Kali ni, ngoja kesho nitakupigia simu nikupeleke sehemu nzuri tukacheze vizuri. Hapa hatujaweza kujiachia vizuri. Lakini nimefurahi Collins. Siamini kama nimelala na wewe. Nakupenda sana. Usijali, nakupenda pia, Karen. Nimwambie hiyo Karen, na baada ya muda alishuka kaenda nyumbani kwake na mimi nikaendesha gari kuelekea nyumbani. Nilipofika kama kawaida yangu, nilienda chumbani nikaingia bafuni kuoga. Ngongongongo. Nisikia mlango unagongwa baada kutoka tu bafuni. Ingia, nisema. Mshindaji aliniuliza nje. Sawa, niambie. Nimekuja kukuambia kwamba twende ukale chakula. Jamani, ndio unakuja na mtandio kweli au kuna mengine unataka? Hapana, twende kwanza ukale upate nguvu mpenzi wangu. Ha, umepika nini? Chapati na maini. Au umejuaje chakula ninachokipenda? Mimi najua tu. Basi nimwambie Angel kaendelee kuandaa chakula, alafu mimi nitaenda nikimaliza kuvaa nguo. Basi niliendelea kujifuta maji na nilipomaliza nilivua pensi na singlet. Nikatoka na nikaenda kula chakula. Nilipofika sebuleni nimkuta Angel akiwa anamalizia kuandaa chakula. Nami nikakaa akanipakulia chakula. Chakula kitamu kama wewe. Haha, kweli? Hongera, unajua kupika vizuri. Yaani wewe mtamu kitandani mpaka jikoni. Basi utani wa hapa na pale ulijiendelea. Lakini tulipokuwa tunaendelea kula, simu yangu iliita. Na nilipokea, kwani aliyekuwa anapiga alikuwa ni Suzana wangu. Collins, nimekosea nini mimi? Kwa nini unanifanyia hivi? Au kisa wewe ni mtu maarufu ndio maana umeamua kunifanyia hivi? Yaani kila siku unaniambia uko busy, kumbe kazi yako ni kubadilisha tu wanawake. Aliongea Suzana mara tu baada ya kuona nimepokea simu. Sikujua kwa nini alisema maneno yale, kwani nilikuwa na uhakika kuwa hajagundua kuwa namsaliti. Suzana, hayo maneno yote unayotoa wapi? Mimi nakupenda wewe mpenzi wangu. Au umeshawahi kuniona na mwanamke mwingine? Collins, ulikuwa wapi leo? Yaani unasimama kabisa na wanawake zako, unakisi hadharani. Umeamua kufanya wazi, lakini sawa, nashukuru. Suzana aliposema hivyo nilikumbuka muda ule Karini aliponikumbatia na kunikisi. Nilishindwa kujua ni mjibu nini Suzana, na kilichokuwa kinanichanganya zaidi ni kwamba nilikuwa sijui amejuaje. Wewe, hizo taarifa kakupa nani? Ingia Instagram. Aisema hivyo Suzana alafu akakata simu. Hapo ndo nilipata picha kuwa kila kitu kilikuwa wazi, kwani nilihisi Karini aliponikumbatia kuna mtu alinipiga picha. Muda huo huo niliingia Instagram na nilikuta kweli mimi ndo nimekuwa gumzo, kwani nilikuwa maarufu lakini mahusiano yangu nilikuwa naficha. Sasa siku hiyo kila sehemu nilikuwa naongelewa mimi, na watu walijua Karini ndo mpenzi wangu. Nitamani kumpigia Suzana, lakini sikujua nitamwambia nini ili anielewe. Kwani picha ambazo zilikuwepo zilionyesha kabisa kuwa sisi ni wapenzi. Kwani picha nyingine nilionekana nikiwa nimemshika kiuno Karini. Collins, kwani nini kinaendelea? Aliuliza Angel. Amna, hebu subiri kwanza. Nisema hivyo huku nikinyanyuka, nikaenda chumbani kwangu, niliingia nikafunga mlango, kwani siku hiyo sikutaka Angel aje kunisumbua. Muda ule ule nilimpigia Geoffrey. Hello? Nisema baada ya simu kupokelewa. Hello Collins, vipi? Safi tu Geoffrey. Mimi sielewi kabisa hicho kinachoendelea mtandaoni. Vipi kwani? Usijifanye hujui Geoffrey. Yaani sijui nani kafanya hivi. Lakini si nyimbo tunatoa wiki ijayo. Acha tu ili nyimbo ifanye vizuri. Na Geoffrey, mambo ya kiki mimi sipendi. Ndio imeshatokea sasa. Utafanyaje? Acha zako wewe, kwani kitu gani haswa kimeonekana kwenye picha? Wewe hujui tu, unasababisha nagombana na mpenzi wangu. Nilimaliza kuongea na Geoffrey na jinsi alivyokuwa ananijibu, nilijua tu kuwa kuna namna fulani imehusika kwenye kunipiga zile picha. Basi niliamua kumpigia Suzana, lakini simu iliita tu bila kupokelewa. Hata hivyo nimechoka sana. Ngoja tu nilale. Nitaongea naye hata kesho. Asiponielewa nitajua cha kufanya. Nilijiwazia hayo huku nikijiandaa kulala. Siku hiyo sikutaka mambo mengi, kwani nilikuwa nimechoka sana. Siku iliyofuata ndio ilikuwa siku ya kushuti video ya Kangamoko. Siku hii niliwahi kuamka, kwani location nilikuwa naenda mbali kidogo. Nilipoamka tu, kitu cha kwanza nilimtafuta Suzana, lakini akawa hapatikani. Ananizimia simu mimi. Ngoja kwanza nikafanye mambo ya maana, alafu haya mambo ya kubembelezana nitafanya baadaye.
Niliwaza hayo huku nikijiandaa kuelekea sehemu ambayo tulikuwa tumepanga kushuti video. Nilipomaliza nitoka ikiwa tayari ni majira ya 2 asubuhi. Nikashikilia vizuri usukani ili niweze kufika kwa wakati sehemu tuliyokuwa tumepanga kukutana. Nilifika sehemu tulipopanga kushuti video na nilipofika tu nilianza kufanyiwa makeup. Na kila kitu kilipokamilika tulianza kushuti video. Karen na Susanna wote walivaa kanga moja na ulianza kucheza huko wakiana na biti lile la kanga moko. Kuna muda anitakiwa kushikilia kiuno alafu Zohani akawa ameinama kama anachuma mboga huku akitikisa makali yake makubwa. Nilianza kuona hali mbaya kwa dodo langu. Nilianza kusumbua kutokana na jinsi Zohani alivyokuwa anacheza huku akiwa anafanya kama anasugua dodo langu. Sikutaka kupoteza muda na mimi nilimshikilia vizuri kiuno huku nikiwa nazidi kuangalia jinsi kiuno kilivyokuwa kinazungushwa. Asikwambie mtu, nilihisi wazimu japokuwa pale nilikuwa kazini. Nilipokuwa namalizia kushoti kile kipande Zohana alienda chooni. Na mimi nilibaki pale huku nikiwa tunajadili kuhusu kufanya kipande kinachofuata. Kipande kile cha mwanzo Karini hakucheza kwani alisema anajisikia vibaya, hivyo tulipanga kipande kinachofuata wacheze wote. Kwa wakati huo walikuwa wanaongea, lakini mimi akili yangu ilikuwa inawaza tu jinsi Zohana alivyokuwa analikatikia hogo langu. Japokuwa ilikuwa nje tu, lakini nilipata utamu nikajisemea. Hawa wanawake wataniua. Mbona wananipa vishawishi hivi? Yaani pale haikuwa hata lazima kujisogeza kabisa na hogo langu, lakini alikuwa anajisogeza tu au na yeye anataka dozi. Niliwaza hivyo huku nikiwa naendelea kuwaza. Haikuchukua muda, mvua kubwa ilianza kunyesha, hivyo ilibidi tuingie kwenye magari ambayo tulienda nayo. Kwenye gari mimi nilipanda na Geoffrey pamoja na Karen. Alafu watu wengine walikuwa kwenye gari lingine. Tulipokuwa kwenye gari nilikumbuka kwa Zohana alienda chooni, na mpaka muda huo ambao mvua ilianza kunyesha watu wakakimbilia kwenye magari, yeye alikuwa bado hajarudi chooni. Mbona Zohana kachukua muda mrefu sana? Una usalama kweli huko? Nisema hivyo kwa wakati huo akili yangu ilikuwa inanituma kwenda kumwangalia Zohana. Ah, Geoffrey, ngoja niende toilet mara moja. Nisema hivyo huko nikifungua mlango wa gari nikatoka, kwani mvua ilikuwa imepungua. Moja kwa moja nilienda mpaka chooni, na sikwenda kwenye vyoo vya wanaume. Nilienda kwenye vyoo vya wanawake ili nikaangalie kama Zohana bado yuko kule chooni au la. Nilipofika karibu na mlango wa chooni nilisikia sauti kama ya miguu. Nikasema, huku kuna usalama kweli? Nijiuliza hivyo huku nikizidi kusogelea mlango wa choo. Na nilipofika karibu nisikia sauti za miguu. Zohana anafanyaje huku au yupo na mwanaume? Ngoja nijaribu kufungua mlango. Niliwaza hivyo huku nikifungua mlango, lakini nishituka sana kwani Zohana alikuwa anajichezea. Niliguna, lakini Zohana hakusikia wala hakushituka kama kuna mtu alikuwa amefungua mlango. Niliendelea kumshangaa na kukumbuka ule msemo usemao, ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Hii ni kwa sababu Zohana alikuwa anasugua kitumbua chake kwa mkono wake wa kushoto, huku mkono mwingine akitumia kujichezea kifuani. Mungu wangu, nini hiki nakiona? Nilijikuta anaongea kwa sauti, na niliposema hivyo Zohana alishtuka na kugundua kuwa pale kulikuwa na mtu anamwangalia. Tulibaki tunaangaliana kwa wakati huu. Dodo langu nilikuwa nimeshaanza kusumbua tena baada kumuona Zohana anajichezea. Vipi Zohana, mbona hivyo? Niliamua kuvunja ukimya baada kuona Zohana ameacha kujichezea na amebaki tu ananiangalia kwa aibu. Amna, sema nini? Niambie, mbona unafanya hivyo chooni? Collins, nilipo kuna cheza pale niligundua kwa dodo lako lilikuwa limesimama, na kwa sababu kanga ile ilikuwa nyepesi sana nilihisi kama linanisugua. Collins, nina muda mrefu kidogo sijafanya mapenzi, usinishangae nijikuta napata hisia kali za mapenzi, aliongea Zohana kwa upole sana. Mbona sasa umekuja huko na ichezea mwenye? Niliuliza swali la mtemo. Niliona nimezidiwa, naweza kukusaidia kupunguza kidogo? Mtoto wa kike aliguna tu. Niliona bora ile fursa nisiache hivi hivi. Sikupoteza muda, niliingia nikafunga mlango, alafu Zohana akainama akaniachia mambo yote wazi. Yaani kazi ilikuwa kwangu tu. Sikupoteza muda, nilishusha kidogo suruali yangu nikatoa dudu na moja kwa moja niliingiza, kwani lilikuwa limeshasimama. Zohana alianza kutoa miguno. Baada ya dudu kuzama lote, nilimpelekea moto wa lakalaka huku nami nikienjoy, kwani mechi zinazokuwa sehemu ambayo sio rasmi zinakuwa tambara. Zohana alizidi kutoa sauti za miguno, na kwa muda huo nilihisi kama analia kwa utamu. Oh, Collins, kumbe unajua hivi? Alilalama mtoto wa kike.
lakini niliona zile kelele. Naweza kusababisha ikajulikana kama tulikuwa tunapeana raha pale chooni. Nilitoa dozi ya haraka haraka na baada muda wote tulimaliza mchezo. Nisafisha dodo langu alafu nikatoka haraka haraka pale chooni. Nikamwacha Azuana akiwa anaendelea kujisafisha. Nilifika moja kwa moja nikaingia kwenye gari na kwa muda huu watu walikuwa wameshatoka kwani mvua haikunyesha kwa muda mrefu. Kwenye gari nilikuwa mwenyewe na niliona bora nijipulizie perfume ili mtu asije kugundua kuwa nitoka kupanda mlima. Na baada ya kufika kileleni sikuoga maana mazingira yalikuwa hayaruhusu. Nilipomaliza kujiweka vizuri nilitoka ambapo nikaenda mpaka sehemu ambayo walikuwepo wenzangu. Na kwa muda huu hata Zoani alikuwepo. Tuliangaliana tu, tulifanya kama hakuna chochote kilichotokea. Muda huu ulikuwa inatakiwa kwenda location nyingine kwa ajili ya kushoot kipande kingine cha video ya ile kangamoko. Nilichokuwa nawaza ni kwamba muda huu tulikuwa tunaenda kushoot kitandani. Sasa nijiwazia, nitaweza kutoboa kweli? Maana hisia zangu nilikuwa nazijua mwenyewe. Yaani naweza kula mzigo sasa hivi. Na baada ya dakika 5 nikiona mwanamke akinivutia, natamani tena kuonja utamu wake. Basi watu waliingia kwenye magari alafu tukaanza safari kuelekea hotelini ambayo tulipanga kushuti kipande kile cha kitandani. Tulifika na tulijiandaa. Muda huo wote kale ni pamoja na Zoana. Walitakiwa kucheza lakini anatakiwa kucheza sehemu kubwa. Alikuwa Zoana kwani kipande kile cha kwanza ndo nilikuwa naye, hivyo haikuwa rahisi kubadilisha mwanamke. Basi tulianza kushuti na kipande hiki nizidi kukiona kigumu kwa upande wangu kwani kuna muda niliambiwa nilale chali halafu Zoana anidaria kwa juu. Na kwa muda huo nilikuwa na suruali tu, juu nilikuwa kifua wazi na Zoana alikuwa amefunga mtandio tu bila hata blazi. Hivyo nilivyoambiwa nilale halafu Zoana anidaria kwa juu, niliona tu kabisa kuwa jinsi ninavyojijua sitaweza kuvumilia. Nilijiwazia lakini wenzangu walikuwa wanafanya kazi zao wakiwa serious, wasijue kuwa wananiweka matatani. Basi Zoana alinilalia kama ilivyoelekezwa, lakini aliponilalia tu niliona dodo langu linasumbua tena. Nilijiuliza sana, kwa nini hivi au nawaza sana ngono? Nilijiuliza mwenyewe huku nikiwa napapasa makalio makubwa ya Zoana na nilipomwangalia usoni niligundua kuwa alikuwa amelegea sana. Hata yeye kwa upande wake alionekana kipande kile kilikuwa kinamweka matatani. Lakini ndio hivyo, alikuwa kazini, angefanyaje? Kipande kile cha video kilipokuwa kinaendelea kurekodiwa, niliona kabisa anashindwa kuvumilia kwani dudu langu lilikuwa limesimama haswa na lilikuwa limegusa na kitumbua cha Zoana. Ah, naomba stop kwanza. Nisema hivyo huku nikibinya makalio sana, nilianza kumkisi mdomoni. "Collins, unafanya nini?" aliuliza Geoffrey. Na kwa wakati huu walikuwa wameshaacha kurekodi. "Ah, nyie hiki kipande kigumu sana. Hivi wewe unaweza kuvumilia kulaliwa na mwanamke kama huyo tena akiwa hana nguo?" Niliuliza hivyo huku nikimwachia Zoana. "Najua ni ngumu lakini unatakiwa uvumilie kwani hapo tupo kazini. Tukifanya masiala hatutamaliza saizi," alisema Geoffrey. Basi sikuwa na namna. Ilibidi nivumilie kwani kweli pale tulikuwa kazini. Na ningeendelea kuendekeza hisia, labda tusingemaliza. Basi tuliendelea kushuti pale mpaka tulipomaliza. Baada ya kumaliza ilibidi tulale pale pale hotelini kwani ilikuwa tayari usiku. Basi mimi nilichukua chumba changu mwenyewe, halafu akina Geoffrey alichukua chumba kingine. Kwa upande wa Zoana pamoja na Karen, nao walichukua chumba chao na vyumba tulivyochukua vilikuwa karibu. Nilipofika chumbani kwangu moja kwa moja nilienda kuoga kwani nilikuwa nahisi uchovu sana. Nipo kwa bafuni nilikuwa nawaza tu jinsi Zoana alipokuwa amenilalia. Nilikumbuka pia pale chooni nilipokuwa nimemuinamisha. Hawa wanawake mbona wananichanganya hivi? Yeye kila naye jaribu kuonja utamu wake naona mtamu. Alafu leo hawa wanawake wawili wanalala na sehemu moja. Sijui hawatajua kama nimeshawagonga wote. Niliwaza hivyo huko nikiwa naendelea kuosha dodo langu. Nilipomaliza kuoga nilirudi kitandani. Niliona huo ni muda sahihi wa kumtafuta mpenzi wangu Sultana. Kwani yeye ndo alikuwa mwanamke pekee ambaye nilikuwa nampenda sehemu hao wengine. Nilikuwa nawatumia tu kwa sababu nilikuwa na tamaa ya hela na kiu ya kukunwa na star kama mimi. Basi nilimpigia Zoana kwa muda huo nilifurahi kwani alikuwa anapatikana. "Hello my love," nisema baada ya kuona simu imepokelewa. "Collins, sitaki hata kusikia unaniita mpenzi wako." "Kwa nini jamani mpenzi wangu? Mimi nakupenda. Kwa nini huniamini?" "Collins, kila siku unanifanyia mambo ya ajabu. Leo upo na mwanamke huyo, kesho mwingine. Mimi nimechoka kuona kila siku unapiga picha na wanawake wako. Tena unawashika kila sehemu. Lakini mpenzi wangu, lazima utambue kuwa hii ndiyo kazi yangu. Ninafanya napata hela sana. Kwa hiyo muda mwingine sio kile unachokiona ukichukulia maana."
Habana, mda mwingine nafanya tu vitu ili kupata attention ya watu. Mimi sitaki, nimechoka. Najua unanisaliti kila siku. Na hata hapo ulipo, sina uhakika kama uko mwenyewe. Unakaa mda mrefu bila hata kunitafuta. Hata kama uko busy, vipi ndo unakosa kabisa muda wa kujua hata hali ya mpenzi wako. Lakini nakukumbusha tu kuwa kuna magonjwa mengi. Alisema hivyo Suzana kakata simu. Nilimpigia tena lakini hakupokea. Na baada ya muda alizima kabisa simu. Nilianza kuwaza maneno aliyoniambia mpenzi wangu na niliona yote yana ukweli ndani yake. Kumbuka magonjwa mengi. Nilikumbuka sentensi ya mwisho aliyoniambia Suzana. Nikajisemea, lakini kweli hawa wanawake wote na hakuna bila kutumia kondomu. Ngoja kwanza sasa niwe makini. Nisije nikaukwa bure. Lakini ndizi na ganda hainogi. Nyama kwa nyama ndio tamu. Kwanza maisha yenyewe ndo haya haya. Niliwaza hayo huku nikitafuta usingizi. Haikuchukua muda usingizi ulinipitia. Nilikuja kushituka ikiwa ni asubuhi tayari. Nilienda kuoga na nilipomaliza nilivaa nguo. Na nikiwa pale pale kitandani, mhudumu alikuja kaniletea supu nzuri kabisa. Nilikunywa na nilipomaliza nilitoka. Nikaenda kukutana na kina Geoffrey na tulianza safari ya kurudi nyumbani. Kwani tulikuwa tumeshamaliza kushoot video hivyo. Kilichokuwa kimebaki ilikuwa ni kueditiwa tu. Basi na kuachia. Nilifika nyumbani ikiwa ni majira ya 5 asubuhi. Sebuleni nilikuta baba na mama wakiwa wanakunywa chai. Na hapa ndo niligundua kwa usiku ule ule ambao nimelala kule hotelini, ndo wazazi wangu walirudi nyumbani. Nilisalimiana nao kama kawaida. Ilienda chumbani kwangu. Kwa wakati huo nilikuwa nasubiri kwa hamu sana video iachie, kwani niliona kwa siku hizi mbili ilikuwa gumzo mtandaoni. Na niliona ndo wakati sahihi wa kuacha ngoma yangu ili waifuatilie wengi. Baada kama siku mbili hivi video ya Kangamoko iliachiwa. Ikafanya vizuri sana. Kwani ilipokuwa risali moja tu ilikuwa na viewers wengi sana. Hali ile ilinifurahisha sana. Kwani niliona nyimbo yangu inafanya vizuri sana. Kwa muda huo nilipokuwa nafurahia video yangu ya Kangamoko kufanya vizuri, nilikuwa ndani ya hoteli moja huku nikiwa mwenyewe. Sikutaka hata kuona mtu. Kwani mtu pekee ambaye nitamani niwe naye alikuwa hataki tena kukutana na mimi. Nilipokuwa pale hotelini niliwaza jinsi wiki hiyo nilivyolala na wanawake wengi tofauti. Mpaka nikajishangaa, imekuwaje nimeweza kulala nao tena kirahisi tu. Jamani, hata kama mimi star, mbona nimewafinya wengi hivi? Lakini niangalie yasiye yakanikuta makubwa, maana magonjwa mengi siku hizi. Itabidi nianze kutumia kondomu. Niliwaza hayo huku nikiwa nimejilaza kitandani. Karibu nisema huko nikimruhusa aliye kwa nagonga mlango aingie ndani. Asante. Ilisikika na sauti tamu nyembamba ambayo nilikuwa sijai kuisikia hapo mwanzo. Basi mlango ulifunguliwa na aliingia mwanamke mrefu mwenye shepu ya twiga. Yaani juu huko alikuwa mwembamba lakini chini alikuwa amejazia minyama. Niligundua hili kwani alikuwa amevaa gauni refu lililokuwa limembana sana. Alipoingia tu mle ndani, harufu yote ya chumba ilibadilika na chumba kikaa kinanukia vizuri sana. Nilishindwa kuelewa yule alikuwa ni nani, kwani jinsi alivyokuwa haikuwa rahisi yeye kuwa mfanyakazi wa mle hotelini. Karibu mrembo, nikusaidie nini? Nisema hivyo huko nikikaa kitako, kwani muda wote huo nilikuwa bado nimelala. Baada ya kukaa vizuri, yule dada aliniona vizuri. Akashituka ghafla na alionekana kama mtu aliyekuwa na kigugumizi ghafla. Siwezi kuamini macho yangu, wewe ni Collins? Alisema huko akishituka sana baada kuniona asiamini kama kweli ni mimi. Alisema hivyo huko akinikimbilia mpaka pale kitandani, akaanza kunikisi huku akinikumbatia. Yaani alionekana kuwa na furaha sana. Dada vipi, mbona sikuelewi? Collins, naomba hata nipige picha na wewe. Siamini kama nimekuona. Nimekosea chumba Collins, lakini nimefurahi sana kukuona. Yule dada alisema maneno hayo mfululizo huku tayari akiwa ameshaanza kunipiga picha. Nibaki nimeshikwa na mshangao kutokana na jinsi yule dada alivyokuwa. Lakini ghafla nilikumbuka kuwa zile picha anazozipiga pale kitamu. Chumbani kama kiziposti itakuwa na shida. Dada samani, naomba usipige picha. Haya mazingira si mazuri kupiga picha. Nilimwambia hivyo lakini yeye alionekana ameshamaliza kupiga picha. Na muda huo alikuwa anamalizia kurekodi video fupi ambayo ilikuwa inamuonyesha yeye na mimi. Collins, nimefurahi sana kukutana na wewe. Ngoja mimi niondoke sasa. Alisema hivyo huku akielekea sehemu mlango ulipokuwa. Dada, subiri. Nilisema hivyo huku nikishuka kitandani.
na nilianza kutembea na karaka ili nifuate yule dada asiondoke na zile picha. Nitembea na karaka nikamfikia, na nilipomfikia tu nilimshika mkono, kwani ndo alikuwa anataka kufungua mlango atoke. Baada kumgusa tu nilihisi mwili wote unasisimka, na sikujua ilikuwa kwa nini. Yani ghafla nilianza kupata hamu kali ya kufanya mapenzi. Nilipokuwa naendelea kushangaa kwa nini, na kwa vile nilimwona yule dada anaangalia sana sehemu ya dodo langu lilipokuwa, nijiuliza huyu anaangalia nini? Nijiuliza hivyo huku na mimi nikijitazama, na nilishtuka sana, kwani dudu lilikuwa limesimama sana na lilikuwa linakaribia kuchana pensi ndio kwa nimevaa. Kwa nini inaonekana una hamu sana kufanya mapenzi? Njoo, alisema yule mwanamke huku akinikumbatia. Kama kawaida chuchu zilianza kunichoma kifuani, na nilijiuliza sana kwa nini kila mwanamke ninayekutana naye anakuwa na chuchu saa sita. Baada ya kukumbatiwa nilihisi raha ya ajabu. Yaani nilivyokuwa najisikia sijui hata nielezeje. Ilikuwa tofauti kabisa na nilivyokuwa nakupatiwa na wanawake wa siku zote. Yule mwanamke alianza kunipapasa huku akitoa ulimi wake nje, na usoni alikuwa ananiangalia kiseksi sana. Macho yalilegea haswa. Nilivyokuwa napenda ngono moyoni, nijisemea huyu ndo mwanamke sasa. Kwanza ananukia kama jeni. Niliwaza hivyo huku yule mwanamke akizidi kunipa mahaba. Taratibu aliingiza ulimi wake sikioni, akaanza kuzungusha taratibu kabisa. Mkono wake wa kushoto muda huo ulikuwa ndani ya pensi iliyokuwa nimevaa. Ukaona papasa dodi langu na glory zangu. Mwanaume nilianza kutoa migono. Basi aliniambia twende kitandani. Nami sikukataa. Mimi tena mbele ya uloda. Tulienda mpaka kitandani. Na kaniambia nilale tu nisifanye chochote. Nilitii amri bila shuruti. Nilijilaza chaji halafu nilimshuhudia akianza kuvua nguo alizokuwa amevaa. Alitoa lile gauni na kofia aliyokuwa amevaa, na muda huo niliona vizuri ile shepu aliyokuwa nalo ndani ya gauni. Nilipomwangalia kiunoni ndo nizidi kuchanganyikiwa, kwani alikuwa amevaa shanga ambazo zilikuwa zinavutia sana. Taratibu alianza kutembea mpaka kitandani, akaja juu yangu akawa kama anachuchuma. Yaani mimi nilikuwa nimelala tu chali, alafu yeye akachuchuma juu yangu huku akiwa amelengeshea kitumbua chake kwenye dude langu lililokuwa limesimama haso. Kwa muda huo nilikuwa kama nilivyozaliwa. Basi alianza kukatika, na niliona jinsi shanga ilivyokuwa inazunguka alipokuwa anazungusha kiuno chake. Alichokuwa ananichanganya zaidi ni kwamba alikuwa anagusisha kwenye dudu langu alafu anatoa. Mimi niliona ule mchezo aliyokuwa anafanya ulikuwa unaniumiza tu. Nikawa natamani kumvuta dude lizame lote, lakini kabla sijafanya hivyo aliinama akanikalia kifuani, alafu mkono wake wa kushoto aliotumia kushika dude langu na aliingiza mgodini. Nilibona huku nikianza kuchimba madini, lakini nilishangaa sana, kwani nilipotaka kutoa mashine yangu ili niingize tena ilikuwa haitoki. Yaani ilikuwa imeganda ndani, na nilipojitahidi kutoa nilihisi maumivu makali. Nilijitahidi sana kuchomoa dude langu, lakini ilishindikana. Kitu kilichonifanya niogope sana na kilichonishangaza zaidi ni kwa nini kila nilipotaka kutoa naumia. Nilipokuwa naendelea kujitahidi kutoa dude langu, ghafla nisikia mlango unagongwa, na nilipofumba macho, kwani muda wote nilikuwa nimeyafumba. Mungu wangu, nini hivi? Nisema huku nikigurupuka kutoka kitandani, kwani niliona mwanga wa jua na ilikuwa ni asubuhi kabisa. Nilipoangalia dude langu niliona bado limesimama, na lilikuwa linauma bado. Mungu wangu, ndoto gani hii? Basi nilijitahidi nikatembea mpaka mlangoni, nikafungua mlango, na niligundua kuwa aliyekuwa anagonga alikuwa ni mhudumu wa pale hotelini. Alikuwa ameniletea kifungua kinywa. Karibu, nilimwambia, na aliingia katika vitu alivyokuwa amebeba mezani baada ya kuweka liondoka. Basi niliangalia sana na kugundua kumbe tayari ilikuwa ni saa 2 asubuhi. Mungu wangu, ndoto gani hii? Yule mwanamke wa kwenye ndoto ni nani? Kwa nini ilikuwa? Mungu wangu, ndoto gani hii? Yule mwanamke wa kwenye ndoto ni nani? Na kwa nini alikuwa mtambo vile? Yeni mimi kitendo cha kumshika mkono nisisimuka kwa nini? Yeni mimi kitendo cha kumshika mkono nisisimuka kwa nini? Au siku niliwaza sana sex kwa maana. Lakini hapana, kwa nini ume wangu unaumia hivi? Nilijiuliza maswali mengi ambayo sikupata majibu yake. Yaani nilihisi kama kichwa kinavurugika kabisa. Niliona bora nimpigie Geoffrey ambaye alikuwa rafiki yangu wa karibu ili niweze kumweleza.
Basi simu ilipokelewa na baada tu ya salamu, nilianza kumweleza Geoffrey kuhusu ile ndoto. Alinisikiliza na alipomaliza aliniambia, "Collins, wewe unapenda sana mapenzi. Yaani unaweza kukosa vitu vyote lakini sio mwanamke wa kusiksi naye. Kwa hiyo inawezekana jana usiku uliwaza sana kuhusu sex. Ndio maana umeota hivyo." Geoffrey, na kwa nini ume wangu ulikuwa hautoki? Hizo ni ndoto tu. Lakini pia anaweza kusema kuwa labda Mungu kuna kitu anataka kukuonyesha. Maana kila ndoto inakuwa na maana yake. Mimi ninachokushauri kwa sasa, tulia na mwanamke mmoja. Magonjwa mengi bro. Lakini wengi wanadai. Mbaya zaidi watu wanaonitaka ni wazuri na wana makalio. Mimi nawezaje kuepuka haya majaribu? Geoffrey, wewe mwenyewe si unajua. Haha. Collins, usinichekeshe. Kwa hiyo wewe kisa tu mwanamke wanakutaka ndio utake nao wote. Mbaya zaidi hakuna hata mmoja uliye na malengo naye. Wote unawachezea tu, unawapa hela na wengine unawafanya wanakuwa maarufu kupitia wewe. Alafu nawaacha. Huoni kama hapo nakosea? Lakini Geoffrey, wao ndio wanaonitaka mimi. Naweza kulala tu nimetulia zangu. Nashangaa mtu kanidia. Na wengine wanatumia picha ambazo mimi kama mwanaume niliyekamilika siwezi kukwepa. Rafiki yangu Collins, mwanaume aliyekamilika sio kama ni yule mwenye sifa ya kutembea na wanawake wengi. Hapana. Mwanaume aliyekamilika ni yule anayejitambua na kujua nini anafanya. Ni mwanaume yule ambaye anakuwa na mwanamke mmoja ambaye anatulia naye na anamshirikisha kwenye mambo yake yote ya maendeleo. Hivyo nakushauri rafiki yangu, achana na hayo mambo ya wanawake. Watakupoteza na itafika wakati utashindwa hata kufanya mambo yako ya maendeleo. Dunia sasa ukikubali akili iongoze na hisia, hautafika popote. Maana sisi wanaume tumeumbiwa tamaa. Hivyo inakubidi ujitahidi ushinde hiyo tamaa. Bro, wanawake wote ladha ni ile ile. Sema kinachotofautisha ni mapishi tu. Kwamba mwingine maono feni, mwingine kitandani gogo, mwingine miguno kama yote mpaka anatoa machozi, mwingine anapiga kelele, mwingine anapapasa mpaka unajihisi uko peponi, mwingine anapapasa kama vile kuna ugomvi. Kwa hiyo rafiki yangu, acha maisha ya kuongozwa na hisia. Maana utajikuta unafailisha vitu vingi sana kisa hisia. Mbaya zaidi utadhoofisha afya yako na mwisho utashindwa kufanya mambo yako mengine. Aliongea sana Geoffrey na niliona maneno aliyokuwa ananiambia Geoffrey yalikuwa na ukweli ndani yake. Basi nimwambia Geoffrey, nashukuru sana rafiki yangu kwa ushauri mzuri. Nimeelewa yote uliyoniambia na sitakubali tena hisia ziongoze akili yangu. Lakini kwa sasa kitu ninachowaza ni kwamba mwanamke wangu ninampenda hataki tena kunisikia. Collins, unashindwa kumbembeleza mwanamke mpaka akakuelewa. Wanawake ni waelewa sana. Jaribu tu kuongea naye alafu atakuelewa. Kwanza Suzana anakupenda sana. Nilisikiliza sana ushauri aliyonipatia Geoffrey. Na niliona kweli kabisa huo ni muda wa kuacha kuongoza akili kwa kutumia hisia. Hii ni kwa sababu ukikubali kuongozwa na hisia, kuna baadhi ya vitu utavifanya havitakuwa na matunda yoyote, zaidi tu vitaendelea kukuumiza. Mimi niliona huo ni wakati sahihi wa kumbembeleza Suzana wangu ili aweze kunielewa na kubali kuwa nami katika kipindi hiki ambacho nimeamua kubadilika. Nilipokuwa naendelea kuwaza maneno aliyoniambia Geoffrey, simu yangu iliita na nilipoiangalia niligundua kuwa aliyekuwa ananipigia alikuwa ni Karen. Huyo naye anataka nini? Mwanamke mwenyewe mrahisi vile, yani kwenye gari anakubali kulio. Niliwaza hayo huko nikipokea simu. Hello, ilisikika na sauti kutoka upande wa pili. Yes, hello. Nilisema, "Collins, uko poa?" "Niko poa kabisa. Sijui wewe." "Mimi niko poa. Sorry Collins. Tunaweza kuonana?" "Hapana. Halafu ngoja nikwambie kitu wewe mwanamke. Kuanzia sasa sitaki unitafute. Jua maisha yako na usahau kama umeshawahi kulala na mimi. Jua maisha yako na usahau kama umeshawahi kulala na mimi." "Jamani Collins, ndio umeamua kunifanyia hivyo?" "Kweli." Aliongea huko akionekana kuumizwa na maneno yale niliyomwambia. "Nimesema sitaki kutafuta na wewe." Nilisema hivyo huko nikikata simu. Niliona nikiendelea kuongea nitamtukana bure. Kwani muda huo wanawake kama wale vilikuwa njia. Nilikuwa siwataki kabisa. Haikuchukua muda mrefu, Karen alipiga tena. "Wewe malaya, unataka nini kwangu? Nimekwambia sikuhitaji tena. Sasa kitu gani unaendelea kung'ang'ania?" "Haha, pole sana Collins. Sikutaka kukwambia huu kweli mapema, lakini nimeona bora tu nikwambie maana umenitibua. Kwanza mimi na wewe nani malaya? Hunijui, hujai kukutana na mimi, lakini baada tu ya kuniona ulitamani, ukataka tufanye mapenzi. Nasikitika kukwambia kwamba I'm HIV positive. Mimi ni mwathirika wa ukimwi." "Unasemaje wewe?"
Nimuuliza huku nikiwa nimepaniki, siamini kile alichoniambia. Ndio hivyo, mimi ni mwanamke ambaye nataka kuwakomesha mwanaume kama wewe mliojaa na tamaa. Ndio hivyo, mimi ni mwanamke ambaye nataka kuwakomesha wanaume kama nyie mliojaa tamaa. Kila sketi itakayopita mbele yenu mnatamani kuifunua. Nilikupa mapenzi yote kwenye gari, lakini hakukuridhika. Kesho yake tena kaenda kufanya na zwana tena chuoni. Haha, mwanaume wewe hapana. Tena msanii kabisa ambaye ni kio cha jamii. Unafanya mambo kama hayo. Yaani watu wangejua unayofanya, sidhani kama wangekupenda kiasi hicho. Kwa hili majibu kamili unaweza kuyapata kwa daktari. Nilihisi kama kichwa kinaniuma. Nilijaribu tena kumpigia Karini ili nimuulize kama yale maneno ilikuwa ya ukweli. Alikuwa ananitania, lakini hakupokea simu. Na mwisho akawa hapatikani. Nilijikuta naumia sana. Na nikiwaza kama kweli mimi ni mwathirika, sijui maisha yangu yataenda kuaje. Niliwaza sana, lakini mwisho niliona bora nimpigie daktari aje kunipima ili niwe na uhakika. Japokuwa niliwaza sana majibu nitapokeaje, lakini niliona bora nijue afya yangu, haijalishi nitaumia vipi. Nilichukua simu nikampigia daktari, na baada kama nusu saa alifika na alianza kunichukua vipimo. Alichukua damu yangu na alipima, na alipomaliza aliniangalia huku akionekana mtu mwenye masikitiko makubwa. Dokta, mbona unaniangalia hivyo? Niambie, nahitaji kujua majibu yangu. Nilifoka. Collins, calm down. Usipaniki kwa sababu majibu haya unatakiwa yapokee huku akili yako ikimetulia, la sivyo unaweza kufanya mambo ya ajabu. Unazungumza nini dokta? Niambie kama ni negative au positive. Nisema huku nikiwa nimemshika shati. Kwanza ongea kwa kujua umuhimu wa kupima afya yako. Wewe ni HIV negative. What? Dokta, niambie ukweli tafadhali. Ndio Collins. Wewe uko salama kabisa, hongera. Cha muhimu endelea kutumia kondomu na epuka kuwa na wapenzi wengi. Basi daktari aliendelea kunipa ushauri pale na nilifurahi sana. Niliwaza kwa nini Karen aliniambia maneno kama yale, lakini nikaona labda ni kwa sababu ya mimi kumuita malaya wakati nilikuwa nimeshamtumia tena kwenye gari. Niliamua kumblock namba yake kila sehemu, na namba za zoani pia niliblock, kwani niliona ni wale wale. Akili yangu kwa muda huo ilikuwa inawaza tu kuomba msamaha kwa Suzana ili tuweze kuendelea na mapenzi yetu tena ikiwezekana tuone kabisa, maana Karen alivyonirusha roho sikutaka ijirudie tena. Pia nilipanga kumuomba msamaha Angel kwa yale maneno niliyomwambia kuwa anataka kumpa rangi, na pia kitendo nilichokifanya cha kufanya naye mapenzi ili tuendelee kuheshimiana kama mwanzo. Basi nilimtafuta Suzana nikamwambia aje pale hotelini, na nilifurahi kwani siku hii alinielewa. Alipokuja nilimuomba msamaha kwa yote yaliyotokea, na nilimwahidi kubadilika. Nimebadilika mpenzi wangu. Mimi sio Kolinsi yule wa zamani. Sasa hivi ninakupenda sana mpenzi wangu. Na siku sio nyingi, nataka uwe wangu malkia. Niliendelea kumwambia maneno matamu mpaka akanielewa, na akawa na furaha kama mwanzo. Basi siku ile nilienjoy naye pale hotelini, na siku iliyofuata nilirudi nyumbani nikamuomba msamaha Angel. Na nilifurahi kwani alinielewa. Tulipanga kufanya party kwa ajili ya kumvalisha pete ya uchumba Suzana, na party ilifanyika huku ikihudhuriwa na watu wengi. Hatimaye nilimvisha pete Suzana na tulianza kuishi kama wachumba, huku tukitarajia kuona baada ya muda mfupi. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii tamu. Asante sana shabiki yangu kwa kuwa nami tangu mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii tamu ya Kangamoko Mjengoni. Nikuombe kama bado huja subscribe na kulike channel hii, basi nakuomba fanya hivyo. Kwa sababu kufanya hivyo ndivyo unavyoniunga mkono mimi. Lakini pia utaendelea kupata mfululizo wa simulizi kama hizi.